Shughuli sasa imekwisha, tukutane tarehe 8 kwenye Simba na Yanga, mchezo ambao utapigwa katika dimba la Mkapa. Ukisikia funga kazi, basi ilikuwa jana wakati Yanga ilipohitimisha kilele cha wiki ya Mwananchi saa 24 tu tangu Simba kufanya tamasha la Simba Day na kutambulisha mashine mpya za msimu wa 2024-25. Huku mashabiki wa timu hiyo mara baada ya kuona vikosi vyote kutamba wakisema tukutane tarehe 8. Simba na Yanga zinatarajiwa kuvaana Alhamisi hii kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa katika pambano la nusu finali ya Ngao ya Jamii, ikiwa dabi ya Kariakoo ya kwanza msimu huu, huku kila upande ukiwa umeimarisha vikosi vilivyonavyo ambavyo weekend hii zilisawazisha katika matamasha yao maarufu. Na katika mechi ya msimu uliopita, Simba ilitambia sana Yanga katika Ngao ya Jamii kwa kuifunga penalti kwa 3-1 mara baada ya muda wa kawaida kumalizika kwa suluhu, lakini ilipigwa nje ndani katika ligi kuu, ikianza kwa kuchapa kwa bao 5-1 kabla ya kufungwa 2-1 na kujikuta ikimaliza nafasi ya 3 nyuma ya Yanga na Azam. Hivyo mashabiki wa klabu hiyo wanaona ni muda mwafaka kukutana na wenzao Alhamisi kumaliza ubishi, kwani kila mmoja akiamini ina kikosi bora ambacho kitakachofunika kwa Mkapa kabla ya kuanza kwa ligi kuu bara Agosti 16. Na washindi wa mechi hiyo ya Simba na Yanga ataumana na yule wa mechi kati ya Azam na Coastal Union ambazo zitakazocheza pia Agosti 8 kwenye uwanja wa New Aman Complex Unguja. Sasa wakati mashabiki wa klabu hizo wakianza kuchimbiana biti mapema kabla ya timu hizo kukutana Agosti 8, kilichofanywa jana Yanga kwa Mkapa ni kama kujibu mapigo kwa watani wao mara baada ya wananchi kuhijimu ama kujihimu mapema na kupata burudani ya kuhitimisha kilele cha wiki wananchi. Mashabiki wa klabu hiyo waliujaza sana uwanja Mkapa na kushindwa kuhimili kejeli za Simba mara baada ya kuweka rekodi kwa kumalizana tiketi tamasha la Simba Day siku tatu kabla ya kufanyika kwake. Nyomi la wananchi wakiwa na jezi mpya na zile zilizo zamani walijitokeza mapema kwa Mkapa na kuanza kuingia uwanjani tangu saa 4 asubuhi, huku wengine wakibakia nje kufuta muda licha ya burudani za muziki na michezo na shughuli zikiendelea ndani kuonesha tamasha hilo la sita tangu lilipoasisiwa mwaka 2019. Hiyo tarehe 8 sijui itakuwaje. Mashabiki wa Yanga wanaamini timu yao itafanya vizuri, lakini pia mashabiki wa Simba wanaamini tena kulipa kisasi na wataendelea kuweka rekodi mara baada ya mchezo uliopita kuifunga Yanga kwa penalti 3-1. Nini maoni yako kama mshabiki? Tuandikie kupitia kwa sauti ya YouTube @DJ Swahili. See you next time.